Mike Makarina. Nimerudi tena kwa sababu mimi huwa napenda kwa update wa Kenya mahali mimi nikifinyiliwa ama nipate mtu anatufinyilia, mimi huwa nakuja direct. Leo hii mimi sio rafiki wa Mithika, lakini kwa sababu Mithika ni mtoto wa Meru, na nimeambia watu mara mingi Mithika ni mtoto ya Meru, na ile nafasi tulipewa kiti ya CS, tulipewa hii kiti ya CS kwa sababu sisi tulipigia serikali kura na tulikuwa na over 500,000. Walikataa kunisikiza wenyewe. Mimi nilikuwa mtu ya ODM, mimi nilikuwa mtu ya Azimio, na Wameru wakaamua kupigia serikali kura. Sile kura tulipigia Raila na sile zilipigiwa Ruto, sote ziliwekwa pamoja ndio tulipata kiti moja ya CS. Na hiyo kiti moja ya CS ndio nimekuja kuambia Wakenya, si Wameru tuko kitu moja hivi. Tumeshikana. Tunataka kuambia Jackie kwa Wamboka. Mithika alikuwa ameoa mchichana yetu. Na tunajua yule analeta shida kwa hii mambo ya Mithika, tunajua ni huyo alikuwa mchichana yenu, lakini ametugeuka, ameolewa na Jackie kwa Wamboka. Kwa hivyo Jackie kwa Wamboka, nataka kukuambia wachana na Mithika. Chukua mchichana, kaa na yeye, uachane na kiti yetu. Kwa sababu mchichana kama ametuacha, mchichana anaweza toka hapa aolewe kwingine. Lakini wewe mwanaume gani mama anakuambia ukapigane na mwingine ati alikuwa bwanake wakaachana? Kama umeshindwa na yeye, mwambie arudi kwa Mithika. Mithika ni mwanaume, wakae. Si tulituma wazee tukachoka? Sawa, wewe mchukue, kaa na yeye, wachana na Mithika. Hakuna mambo. Na nataka kumwambia rais, kuna wakati ulienda ukapeana chakula Kiambu. Sasa hii tunakuomba Wameru wote wako pamoja kukuelezea kitu moja. Kuna wakati ulitoka hapa na chakula mheshimiwa rais. Wewe ni rais wa Kenya, hata mimi nakuita rais. Uganda ukapeana chakula Kiambu. Wakati ulipeana chakula, kuna watu walikuja wakachukua zile ngunia, wakaweka vitu iko ambaye iko na sumu. Wewe mwenyewe ulikuwa unalia machozi kwa sababu huwezi fanya kitendo kama hiyo. Mithika hiyo ndio anafanywa, kwa sababu shetani keitani haya yake ni apigane na Mithika. Sijui ni nini walifanyana mpaka saa hii ametafuta ndrume yule ako na yeye saa hii kwa mboma, ndio anapigana na Mithika. Hakuna vita ya fertilizer iko hapo. Na nataka kuambia mandugu zetu wa Nandi, masista wetu wa Nandi, hata sisi wa Meru ni watu. Saa hii kuna huyu anaitwa Chemtai, unasimama unatuzi kwa ome. Wewe njuzi unanunua mabunduki unapelekea watu wenu. Yule mwingine naye anachukua pesa ya CDF ananunua mabunduki anapelekea watu wao. Hakuna siku Mbaringo itakuwa na amani, kutakuwa kuna pigano bunduki kwa bunduki, kwa sababu nyinyi watu wale wamechaguliwa. Badala msaidie serikali kumaliza walivu, nyinyi ndio mnamaliza. Sasa ukitoaambia Kome ana uwezo, moja alikuwa president, mbona hakumaliza mandate? Kibaki alikuwa president na kulikuwa na NG mwingine, hakumaliza mandate. Kumekuwa na NG wengi hawawezi maliza mandate. Kwa hivyo Kome si ati kwa sababu ametoka Meru ni wakukua ukimutuzi, kila mtu akituzi. Na namuomba rais, sile motion zote tunaona zinakuja kuelekea Meru, hakuna mtu hata mmoja, hakuna mtu wa kutoka Kikuyu, hakuna mtu wa kutoka Mombasa, hakuna mtu wa kutoka Nyanza, isipokuwa mmoja naye ameoa mchichana huyu alikuwa bibi ya Mithika, ndiye anatuingilia sisi. Tunamuomba rais, kura za Wameru walikupigia wakijua wewe utakuwa unawachunga. Tunataka uchunge Mithika na uchunge Kome na uchunge Kindiki, kwa sababu hizi viti ziko kwa Ndenja na ziko kwa Ndenja kwa watu wako. Kwa hivyo sisi tunajua Mithika hajafanya kitu. Yule mtu anafaa astakiwe. Minister of Trade, hiyo fertilizer ilipitia wapi? Kuna Minister of Finance, ulilipa nini? Hawa minister wote wanafaa waulizwe maswali. Lakini kwa sababu Wameru wanaonekananga wao ndio ile kanyama ya kupima, saa hii kila Mmeru anangoja aone Mithika atapelekwa aje. Saa hii kila Mmeru anataka Chemtai apologize kwa Kome, kusema Kome sio competent. Why? Na wewe ni mama, wewe umechaguliwa. Badala uite wale vijana wanapigana, uache kuwapea mabunduki, uache kuwapea marisazi. Kwani Kome atalala kwa vitanda yenu ndio ajue yule ako na risazi? Na niambie watu wa Mbaringo, mukitaka vita ya bunduki ishe kwenu,
Musichague mtu ambaye anachochea kuleta bunduki ndio muizi kupigana mumchague. Huyu mama isipokuwa kutusiana, isipokuwa kuongelea security. Nini ingine amefanya na pesa yake? Nini ingine amewatetea? Nini ni wakulima? Nini watu wako na mali zenu? Kani atakuwa anaishi akiongea bunduki na ananunua? Nini ananunua? Utawezana na Kome? Kome anaweza kuwa MP lakini wewe uwezi kuwa IG. Hiyo ukae na ukijua. Kome amewekwa kwa ile ofisi juu ya mazomo. Kwa hivyo mkae mkitutisha sisi wa Meru, na wa Meru nataka kuambia Meru mali popote hapo. Na nataka kuambia kasini wetu kwa Kikuyu. Sisi tunawangoja. Tuone mtasimama na medheka aje. Nyinyi mumesimama na Gachagua. Mnakuja Meru mnatuambia sisi tuko pamoja. Kila siku kitu ikitokea, shinda ikitokea yoyote, mnasema kuna Meru, kuna Mkikuyu, kuna Mwembu, kuna Mudharaka. Saa hii sisi tunangoja kuona Wakikuyu wenzetu. Hii vita ya medheka analetewa ni vita si ya medheka. Tunataka kuona wewe MP wa kutoka Mount Kenya utasimama na medheka aje. Sio wakati tunapiga kura tuka Mount Kenya, wakati zinde inatokea Ameru asio. No! Hii ndio wakati wenu. Tunasomana macho kwa macho. Na naambia wa Meru, mfungue macho. Sahi miraa yetu ina pesa. Miraa ina pesa. Unaambia mpigane na medheka. Unapigana na medheka ana ndege. Medheka ana helicopter. Ana nini? Kwa hivyo tusaidiane. Kama tuko pamoja, tuko pamoja. Kama hatuko pamoja, hatuko pamoja. Lakini kiti ya medheka ikienda haki ya Mungu, ndio mtajua wa Meru wako pamoja. Kutoka Juricheke, kutoka nani? Na kama naye ni Kawira, Kawira mchukweni. Chukweni Kawira. Hata huyu bibi amedheka mlichukua naye Kawira chukweni. Tumewapea. Lakini mtu aje zi wa Meru na amani. Asanteni, Mungu awabariki wa Kenya. Mimi nitasimama na kabila yangu. Mimi ni mkabila. Na sitaki miguu. Chukweni muende hata na mikono. Nikae kama kwaya na niendelee. Asante, Mungu awabariki.